Halo baba Neema. Habari za asubuhi mume wangu. Umefika kazini salama? Okay, mambo. Ah, samahani. Hebu niambie kwanza kwenye position tunaweza tukaongea dadi? Hey. Okay, asante. Lakini samahani sana na kusumbua. Kwanza nilishindwa kukuambia kwamba unit zimebaki chache. Ya ndio maana nikaona acha nikupigie sasa hivi. Umeme umeisha mpenzi. Na mimi sina taila mume wangu wala singe kusumbua. Okay. Basi mpenzi naomba unitumie salio kidogo tu. Nitumie kwenye hela yangu afu mimi nitanunua luku mwenyewe nitamtumia dada nisikuchoshe. Haya baba Neema, asante. Basi uwe na siku njema, Mungu akulinde, Mungu akutunze, Mungu akufanikishe kwenye kazi zako mpenzi. Okay. Okay dadi. Haya bye. Tutaonana nyumbani jioni. Bye. Okay.